Onesho lililopita katika siri ya mtungi. Sasa hivi tutakuwa tunaje tena kujificha kwenye closet yako. Naweza kuja hata hapa. Sula, kwetu suane. Mimi nimechoka na maisha ya mala hivi, mala kule mpaka lini? Itakuwa ni heshima kubwa sana kama utaamua kuolewa na mimi. Wewe ukazungumze na baba yake kwa sababu naoa. Aha, mjomba. Lazima nirudi shambani kwangu. Ndio. Nikahamishe mifugo yangu na nikapalilie shamba langu. Hivi sasa nyasi zitakuwa ziko sawa. Mjomba, naomba uongeze siku moja zaidi ili tuweze kumalizana na mzee Masharubu. Masharubu? Masharubu, Masharubu ni mjinga. Eh? Simpendi mtu yule. Kwa nini wewe unamuingiza? Mjomba, mambo bado hayajakamilika mjomba. Kitu gani hakijakamilika kwa mtu yule? Hongo. Inaitwa mahari mjomba. Yule ni jambazi. Yaani unakwenda kujiunga na uko ule kweli? Eh? Mungu wangu. Mjomba. Mimi simuoi mzee Masharubu, namuoa binti yake. Tangu lini ndoa ikawa watu wawili? Pande zote mbili zinahusika za familia. Na familia yako wewe zaidi ya mtu mmoja. Katufunga kamba. Katufunga kamba. Na ninakuhakikishia Masharubu ana msululu wa jamaa ambao tayari ameshawalaghai. Kuchukua senti kidogo au fedha za mahari tapeli. Sa mjomba, we nendo kajadiliane naye. No! Hey. Mimi ndio nilomlipia zile bia 10 alizozifakamia pale baba pale. Kuna kitu chochote cha manufaa kwenye kiuno kile kweli? Mjomba, fanya utakalo uweza. Wewe ni mkaidi usio na sababu. Mimi? Tena pia umezeeka. Ka. Hivi, kwa nini wewe utafuti mtu alopevuka? Au ukatafuta mzee mwenzio? Ulikuwa na wanawake wangapi? Watatu. Wake watatu. Ndiyo. Unataka kurudia? Eh? Ujifunze. Sasa mjomba, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio kwangu mimi. Amri ya Mwenyezi Mungu eh? Amri ya Mwenyezi Mungu eh? Mimi nilifikiri Masharubu ndo mwenda azimu, kumbe ni wewe mwenda azimu. Ha. Mjomba. Mjomba tafadhali usiondoke. Tafadhali usiondoke. Bado nakuhitaji hapa mjomba. Mimi sikuletwa na Mwenyezi Mungu nikawa mshenga wako wewe. Mimi napoteza fedha na muda ambao siwezi kumudu. Usijitoe sasa wakati mambo yanakaribia mwisho. Na kwa taarifa kwa mjomba, mimi naitwa mkwe. Masharubu akutoe mkwe? Ndio. Yule jamaa yuko tayari kumuita mkwe mtu yoyote yule mwenye fedha mfukoni na anayemtamani binti yake. Ah! Angalia Kizito. Naam. Sielewi hasa kwa nini unalitaka jambo hili. Lakini usijali. Nitakwenda kuliona ile jambazi kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho kisha niende. Sawa. Nipate mwafaka ama la. Ninataka kwenda kuvuna mpunga wangu kabla panya hawajanifanyia kazi. Karibu mtungi studio bibi. Unataka niamini kwamba wewe ni maji leo mtungini? Inawezekana. Jina langu linaitwa Cheche Mtungi. Okay. Lakini mara nyingi hapa huwa pamefungwa. Hapa. Bora karibu muda wote pako wazi. Pasipoti yangu imeibiwa. Nataka nitengenezwe nyingine haraka sana kwa sababu nina safari. Kumbe sijakosea, maki unaonekana ni msafiri hasa. Inawezekana? Inawezekana, ndo kazi yetu hiyo. Na ile ni nini? Hii ni London. London, nafuata nini hapa? Unajua bibie,
kazi yetu sisi si kutengeneza vitambulisho peke yake. Tunaweza tukaika taswira yako popote duniani. London, Paris, Taj Mahal, India. Tunaweza kuweka popote ulimwenguni. Hiyo ni ahadi au kitisho? Hiyo ni ahadi. Tunajaribu kufanya ndoto kwa kweli. Tuongelea hilo baadaye, lakini kwa sasa sidhani kama wizara ya mambo ya ndani ingependa kuniona mbele ya Taj Mahal. Ni kweli mambo ya ndani wao wanapenda picha halisi. Nipige basi. Sawa basi. Njoo hapa. Kosma. Hapo po. Sawa. Bega na kichwa. Sawa sawa. Usikate midomo pia. Sawa. Usitabasamu. Hapo. Sawa. Na moyo kwa salama. Basi, inatosha. Ndio basi inatosha. Tayari. Labda tu unipe maelezo yako. Jina na namba ya simu. Lulu tu inatosha. Nitakuja kuzichukua baadaye, lakini kwa sasa nalipa cash. Bila shaka utafanya kazi yako kitaalamu zaidi. Bila shaka bibi. Lulu. Kwaheri shoti. Kwaheri Lulu. Wewe umemjuaje yule? Mbona hivyo? Ina maana kuondoka? Na wasiwasi na muda kweli yani. Lakini mimi na siku nzima na wewe umeniambia kwamba shoti anaangalia studio. Ni kweli shoti anaangalia studio, lakini mimi siwezi kuendelea kukaa hapa aise. Kabla hujafungua vizuri studio yako, ukungoje kujirusha kitandani kwangu. Ina maana sasa hivi tena unataka kuondoka. Sitaki kuondoka, ni muda tu. Cheche, ulikuwa ukijivinjari na mimi masaa kibao. Ukiniambia ni jinsi gani unavyojisikia kuwa na mimi, unavyonikumbuka, jinsi unavyouta kuwa na mimi kila siku. Unajua mimi niko nje ya studio zaidi ya saa nzima imepita, zaidi ya saa. Sababu huo ndio muda unaomfaa tu kibanda mwafaka. Yaani unajisogeza tu pale unapojisikia wewe. Lakini mimi sina kwingine kwa kwenda jamani. Sipokuwa nyumbani kwa mkeo. Labda kama una sehemu nyingine. Tula. Mimi sina sehemu nyingine nataka kwenda. Basi kama ni hivyo, ni bora kisha unatumia muda wako kuhakikisha na mimi nafurahi. Nitajitahidi kufanya hivyo. Sawa. Umenisamehe. Usikasirike basi. Nenda bwana. Na Cheche nakwambia, usipokuwa makini, nitakufanya uanze kulipia vinywaji kwenye kigrocery changu. Wewe subiri. Karibu. Vipi? Panapendeza sasa hivi, si ndio? Tumefanya kazi nzuri za ndani. Taa zote zinawaka. Kazi nzuri. Sio nzuri sana. Umepata wateja? Wateja bwana, leo nimepata mmoja. Ana vijisenti vyake. Unaelewa? Cheche, ushaanza vibuga vyako.
Vibweka vipi sasa? Ujui? Yani ingekuwa fadhali huyo mteja wako ungeunganishia hata mimi. Ni kuachie mmoja wa wateja wangu ili uniharibie biashara, si ndio? Wewe tayari una mambo mengi. Yaani kwa mtu aliyeoa kama wewe, yaani haupo makini kabisa Cheche. Mimi nipo makini. Cheche haupo makini. Wewe ni mroho. Mroho kivipi? Hebu ona. Tula wewe. Cheusi wewe. Hivi kweli wewe unatumia kondomu kweli wewe? Sikia. Unajua nini? Wewe zoba. Mwenyewe ndio uchangamki. Niachie basi atatula. Tula tu. Tula wewe hata kukugusa wewe. Nakwambia hivi. Hivi haja kugusa shuleni atakugusa leo. Ngoja hapo dapo. Shoti, na wewe uko kwenye shughuli za kupiga picha sasa? Ndio, naipenda sana kazi hii. Sasa, acha wewe niende basi. Ila, usahau kuniongeleshia basi. Sawa, asante. Au sio? Acha mambo hapo, asante. Usahau tu. Ndio chief. Huyu jamaa alikuwa anamzungumzia Lulu. Malizia basi ni kazi ya Dapo, sawa. Lakini Dapo. Nimefurahi sana. Nafikiri hata binti yako naye amefurahi. Asingethubutu kukataa Aslan. Unajua binti yangu anajua kilicho bora kwake. Hata kaka yangu akisikia hili, atafurahi sana. Kwa kuwa yeye ni mtu ambaye kwa kweli ana heshima. Hutompata mtu mwadilifu zaidi yake. Una chochote cha kuonyesha heshima hiyo? Samahani, unasema? Fedha taslim. Unataka fedha taslim? Kwani haiwezekani? Unajua nimemsomesha mwenyewe yule. Mke wangu alipotelea Kongo. Mambo ya biashara. Bahati mbaya sana. Ingia. Kovu. Wamelipa boss. Hebu nionyeshe. Ziweke hapa. Weka hapa. Je, zimetimia hizo? Zimetimia zote. Walitoa kiuraisi? Mwanzo walisita kidogo, ila ni mwako Maria, sio unijua. Nenda. Nimesema nenda, potea. Hebu toka, nenda. Samani, tuko wapi vile? Mahali. Tano nini? Ng'ombe wa tano na mmoja lazima awe dume. Ng'ombe dume. Usiniletee ujinga wako hapa. Wewe si ndio ulikuja kwangu? Ndio. Mimi nimekuja kwako? Hapana. Kwa hiyo tuache hiyo sasa. Sasa tuzungumzie taslim. Kwa sababu tunaposema taslim, tunajua taslim ni nini? Ndio. Taslim ni taslim. Yaani ng'ombe watano, mmoja awe dume, ni kiasi gani? Hesabu hapa. Ng'ombe jike. Milioni moja na laki tano. Moja laki tano. Sasa hapo utaongeza blanketi la babu. Ndiyo. Kitenge cha bibi. Wewe utaleta milioni moja na laki nane. Tutakuwa tumemaliza kila kitu hapo. Milioni moja laki nane. Kwa nini unarudia kila nacho kisema? Mimi nasema 1.5 na wewe 1.5. 1.8 na wewe 1.8. Wewe namna gani bwana? Milioni 1 na laki 8.
Unashangaa nini sasa? Sasa nasema milioni mbili hapa, taslim. Yani mbili? We kiziwi! Nimesema mbili! Hicho ndicho ninacho kisema, mbili taslim. Amenambia mbili. Mbili safi. Nimefurahi mjomba. Umefurahi? Ah, kabisa. Umefurahi? Sana sana. Jamaa yule ni jambazi. Eh? Ameanza moja nukta ngapi sijui. Ng'ombe sijui wangapi akaishia milioni mbili. Nashangaa mimi unakotaka kujiingiza. Najua kile ninachotaka kufanya mjomba. Kwa hiyo mimi naweza kwenda zangu sasa. Subiri kwanza umpelekee. Yaani una milioni mbili kama mchezo? Ha. Chukua hizi. Ha! Siamini macho yangu. Hizi ni pesa nyingi. Asante mjomba kwa msaada wako. Asante sana. Utafanyaje na wewe ni mpwa wangu? Lakini kesho tukijaliwa nitakuwa shambani kwangu. Basi safari njema. Mbona mapema? Nataka tuzungumze. Hebu kaa. Nina habari njema kwako. Tuna habari chache sana zilizokuwa nzuri. Msura mwanangu, najua unataka kuwa na maisha yako. Kuwa na familia yako mwenyewe. Sasa, kuna mtu anayeheshimika sana katika jamii. Ameomba kufunga ndoa na wewe. Lakini nadhani hilo unalifahamu. Maana nyie wawili mmekwisha zungumza. Tumezungumza ndio. Vizuri sana. Basi, unaweza kuendelea na shughuli zako. Niolewe? Baba, unataka niolewe na mtu ambaye ni mkubwa kuliko wewe? Umri ni namba tu mwanangu. Mtu wa umri wa kwangu mimi anaweza kumjua mwanamke kijana zaidi yako wewe? Hiyo ni kawaida tu. Naona unazungumza kutokana na uzoefu binafsi baba, eh? Sasa Nusura unafika mbali huko. Mimi nafika mbali? Nusura mwanangu, mara zote nimekuwa nikilinda maslahi yako moyoni mwangu. Nusura, mimi nimekubali. Umekubali? Unakwenda wapi? Hivi, nini ambacho kinakufanya ufikiri kwamba atakubali kile mpango wako ambao unaofanya? Eh? Hata kama ungesema mpango kwa nia njema, baba.
sitaki kumbusha aliyopita. Yaliyopita si ndweli mwanangu. Sasa ni wakati wa maendeleo. Huyu mtu ni tajiri. Ana pesa. Anaweza akakutunza wewe milele. Sikiliza baba. Nataka kuamua maisha yangu mwenyewe. Daima nitajamulia mwenyewe. Mimi ni baba yako. Kwa hiyo sitoruhusu uniaibishe. Unakwenda wapi? Hebu rudi hapa. Duma. Ndugu yake mundani. Karibu. Ah, Dogodi. Nusu. Napenda kuona kujishughulisha. Ah, hicho ndicho ninachofanya kwa sasa. Kwani ni mwanafunzi. Una kazi kubwa kufanya? Hapana. Itakwisha vipunde. Ah, Kaduma ametoka. Nilihisi hivyo. Umekula? Kuna chakula humo ndani? Ah, Kaduma amesema ataleta chochote baadaye. Pole Steven. Natamani ningekuletea chakula. Kakako akutunzi vizuri eh? Ananitunza. Ila sema angepata msaidizi ndo angeweza zaidi. Msaada kutoka wapi Steven? Najua unachofikiria. Ujue nyote tu mnatakiwa kwa pamoja sasa. Kwa nini unasema hivyo? Sasa mnapendana. Kama kaka angetaka jambo hili, lingetokea kitambo sana. Ah, ni lakini nilimwambia. Nimemwambia anapoteza muda wake bure. Ha? Wewe. Duma anafikiria penzi inaweza kushinda kila kitu. Natamani ingekuwa hivyo. Lakini uamini hivyo. Unajua Steven, penzi ni kitu ambacho kinaunganisha baina ya watu wawili. Na natamani sana penzi pekee ndio kwa sababu ya sisi kuoana. Sasa unafikiri sababu zingine zipi? Sijui kwa kweli. Hiki ni kitu ambacho hakieleweki. Vipi utamsubiri? Hapana. Nitakwenda kumcheki huko aliko, nihakikishe nakuletea chakula. Ah. Alisema anakwenda hotelini. Hmm. Sawa. Nitakwenda kumcheki. Ah, natamani ungekaa kidogo. Steven, labda siku nyingine. Uendelee na kazi yako. Nakwenda kumleta nyumbani eh. Unataka nini maua? Nataka kucheza. Sasa hivi usiku mlale. Cheche. Mm. Baba. Eh. Hey. Hey, toto. Eh, amjana mpaka sasa hizi nyinyi watoto. Wamecheza kweli. Ah. Inabidi mwe mmelala nyinyi, sawa? Unasikia? Wewe unazuga kama umelala uko macho. Inabidi mlale, sawa? Haya, usiku mwema eh. Sawa. Mwema baba. Haya, usiku mwema eh. Aya. Ina watoto walikuwa wajalala mpaka saizi. Wajalala na kusubiri wewe. Nilikuwa na kazi nyingi sana leo. Kini fadhali umevudi. Sasa? Mina nangoja nikaoge kwanza, alafu ndo nije kula. Mana na njaa. Aya, kaoge mina kuandalia chakula. Ya.
nini kwangu? Wewe ni mpishi mzuri sana. Hakuna zaidi yako. Kwanza. Hebu niambie kitu kimoja. Siku yako leo ilikuwa nzuri. Wewe umepata wateja. Kuna hela kidogo. Chukua hapo kwenye nani? Fadhali. Angalia hapo kwenye koti nimetundika. Which way is it? Unaweza kutumia huko. Mimi nachotaka. Hii itanisaidia kwenye maandalizi yangu ya awali. Ya kwako unaweza kutumia kwa chochote unachotaka. Chakula. Basi wewe pumzika tu. Unafanya nini? Mbona uko busy sana, si ndio? Kawaida tu msura. Kawaida? Kawaida. Sawa basi. Wakati mwingine. Niache. Msura. Nenda wapi? Nataka uwe hapa muda wote nakuona. Niache Duma. Usifanye hivyo. Najua utakuwa hapa. Mtu upuzi. Ni upuzi tu. Mimi nakwenda. Sitaki. Kuna matatizo gani wewe? Sahau. Nimesema sahau. Sasa umekuja kufanya nini hapa? Usimekuja kunichoresha tu mimi hapa. Usikuja. Uko unasema nini? Eh? Uko unasema nini? Sura. Ulitaka kunioa, si ndio? Ndio.